Niliona juzi magazeti imesema ya kwamba wajumbe 27 walikaa, na nikiangalia wajumbe wote nimejaribu kuuliza hakuna yule alikaa. Kuna sijui walikuwa 10 ama ngapi, na wamesema walikuwa 27. Mheshimiwa Goi hakuwa huko. Adagala sikuwa huko. Sisi tuko na kiongozi hapa ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, ambaye ndiye anaweza kupeleka sisi, kwa sababu ni marafiki sana na Uhuru Kenyatta. Juzi mmeona vile Jubilee wametoa wale viongozi wa Toro. Na sisi tunaunga hapo Uhuru kabisa. Aendelee kufanya nini? Kuangoa. Yule mtu atoe party line, yule mtu afati mambo ya kuongea mambo ya chama, vile Jubilee wamefanya, afanye nini? Atolewe. Hata ningekuwa senator sahi huyo Kithuri Kindiki. Kama tulifunga kwa sababu ya corona na bado tuko na corona, mtu mmoja tu mwenye atatuambia mnaweza kupanga vile shule zitafunguliwa ni minister wa health. Saila atakuja asimama aseme leo tuko na zero case ya COVID corona. Si namna hiyo? Akija aseme leo hakuna zero case, kesho zero case, akisema 1 or 2 weeks kuna zero case, tunaweza kuambia hiyo committee, cabinet secretary ita hiyo committee, waambie wanataka shule zifunguliwe namna gani, na hiyo takubali. Lakini kabla hii haijafanyika na waseme kitu kingine tofauti na hiyo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuambia watu wa Sabatia, nyinyi msipeleke watoto wenu shule. Afadhali kwenda na mtoto wako mjinga nyumbani, atakuwa driver, atakuchungia ng'ombe, instead of kumpeleka shule na akupe. Sina maana hiyo. Mukisikia gavana wetu Oparanya na rafiki ndugu yangu wa Malwa wanakaa kutengeneza mkutano, wanataka wapate nafasi kwa meza fulani, wanaamini kuna mrengo fulani itapita wapate nafasi fulani, muelewe, kwa sababu gavana Oparanya amemaliza mula zake miwili, ikifika 2022 atakuwa jobless. Kwa hivyo akijitafutia nafasi kidogo, mwelewa anatafuta mahali atakaa. Sio Waluhya, bwana deputy president. Wewe kimbia state house, piga magoti, ambia Uhuru akusamee muendelee na kazi. Na akikataa, wewe kuja andika barua useme unawachana na hii kazi, kwa sababu umefinywa kila mahali. Majemadari wako wote wamekanyagwa. Na wewe ulisema wewe ni hustler. Na hustler hawezi atakana ashindwe. Si ndio? Kwa hivyo wewe ukitaka kuonyesha wananchi wewe kweli ni hustler na ushindwi, aidha umenyane na president na umshinde, ama utoko piganie nje. Kwa sababu kene